Ya kwanza nataka kuongea na William Ruto. William Ruto, umetuma mapimbi wako jana. Waongee mambo ya kipimbi. Wacha nikuambie mimi leo. You will never be able kurushia lawama ambaye si Raila kwa Raila Odinga. Mimi nina habari kwa duru za kuaminika. Wakati mjadala wa kupeana bandari ulikuwa juu ya meza katika cabinet, William Ruto alinena that I as a deputy president support mambo ya kupeana bandari. Tunasikia hiyo? Nina habari kutoka duru za kuaminika kwamba mjadala ulivyokuwa katika cabinet, mazungumzo ya William Ruto, alisema kwamba yeye anaunga mkono kupeanwa kwa bandari ya Mombasa na bandari ya Lamu na ya Kisumu, si ndivyo? So William Ruto, nakwambia leo usikie, wewe na mapimbi wako, safari hii tutawafinya kuwafinya. Safari hii tutawafinya kwa hawajasikia, tutawafinya. Raila Odinga hayuko katika serikali sahihi. Raila Odinga alishika mkono wa Uhuru Kenyatta kwa sababu ya amani na umoja wa taifa la Kenya, si namna hiyo? Raila Odinga has not been in government. Kama angekuwa serikali, si mimi niko hapo ningejua. Si mimi pia ningekuwa serikali. Mimi serikali niko naye Mombasa, ni serikali ya Mombasa County ODM huko Mombasa. Sijakuwa katika serikali. Lakini mwaka ujao, mwaka huu, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, mimi nitakuwa waziri wa ardhi.